ya Kirifi ni maiguithanirie kurutithania wira hamwe muroto-ini wa gukinyaniria utungatiri mwega kuri muingi na ni thutha wa kugia na giikaro hamwe na gutabania giikaro giki na gavana wao Gideon Mung'aro uria ugite ati riu ni maiguithanirie gukorwo makiiga ngurani ciao thi na gutigirira ni marutira muingi wa kaunti ino ya Kirifi wira tumekutana kama viongozi wa Kilifi na wabunge ili kujadiliana masuala yetu ya maendeleo ya kaunti ya vile tutaweza ku consolidate miradi tu, ili wakati mbunge wa Malindi anafanya mradi fulani na mimi nafanya fulani tuwe tunaweza kususia tukamwaga pesa mbalimbali tuwe tunaweza kuweka mambo yetu yote pamoja. We are also deliberating on seeing is the El Nino really coming and how do we mitigate it. So we had so many issues which are not on particular agenda. Our agenda is the areas where we think today when exams starts, for example, we know the areas waheshimiwa wamesema where we cannot even be accessed at exams kikuja unless you go with a chopper. So what can we do quick interventions as a county kuhakikisha kwamba hizo barabara zinapitika eh? Lakini kama mvua itakuja jua zitarudi zisipitike tu. So tunajipanga vipi kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata mitihani mashinani eh? Kule ambako ni jukumu la county. Tunashukuru gavana kwamba amechukua nafasi hii kutuita sisi viongozi wa Kilifi bila kubagua chama ama mrengo. Na hilo ni jambo zuri ambalo gavana amefanya, na kwamba sisi kama wa Kilifi tutafanikiwa vizuri tukiwa tunafanya kazi pamoja. Na kwa sababu hiyo sisi tumekuwa na kikao kizuri sana, tumejadili mambo ya Kilifi, na hii Kilifi ni kubwa kuliko sisi sote. Na sisi tukiungana tutafanikisha Kilifi. Ndio sababu huu mkutano naona kila mtu yuko, hatukuangalia chama, hatukuangalia kabila, hatukuangalia nini. Tumeweka Kilifi.